Halo, halo! Karibuni watazamaji wetu kwenye kipindi chetu cha Membu Chenge Live. Niko naye mwenzangu bibie. Sikuku Hamisi, ukipenda nite Chiku Hamisi Mtaiti. Santa, tukiwa na mgeni wetu. Wengi hawakukosea wakiniita Salim Mwanamtama, kinda kinda kimfalme wa nyuki, anayewasha taa kwa maji na utambi ukawaka. Dachiku umeipenda hiyo. Yaani wewe huo unaasha utata kwa maji na utambi ukawaka. Na asali ya kutona wewe. Na hicho ni kipaji nimepewa na Arabu. Asali ya kutona. Ukishika unanata. Karibu sana. Asante sana. Basi watazamaji wetu, mada yetu ya leo tunazungumzia jambo ambalo linakera, linachoma, linaudhi. Yani wanawake wametuambia, hebu nendeni mkalizungumzie hili jambo jamani, tumechoka, hatuwezi tena na hii corona, yani tumefikwa hapa. Men, stingy men, yani wanaume mkono wa buli, yani mwanamume mkono wake huu kutoka kutoa waleti yake ili mtoto wa kike aweze kuitumia inakuwa shida. Na mimi kama mnavonijua Antisada najulikana kuwa mwanamume pochi, mwanamke dacheko, matumizi. Sasa tutaka kuzungumzia huyu mwanamume mgumu, mwanamume asiyewajibika, mwanamume anayetoka huko atokako kuja kumuona mpenzi wake ama mkewe ama hawara yake. Thank you. Aje hakubeba chochote. Ama aingie mathalani ya maneno, tushazoeana. Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Lakini imekuwa ni desturi yako wewe kuja nyumbani kwangu, kula chakula cha mwanamke, kuoga maji ya mwanamke, kutumia mfani ama twaita twaitaje dachiku, kiyoyozi. Kiyoyozi. Inaitwa banka. Banka. Unatumia banka yangu, chakula cha kwangu. Tena hiyo banka kipata namba 2, iongeza namba 5. Subutu. Yani wanaume mmetuchosha. Bwana Salim, wanaume mmetuchosha. Waume wagumu. Wallahi nasema wanaume wagumu wanachosha. Wagumu bwana, hatukuwa kina ibure. Siku hizi kila mtu ataka kuwa independent woman. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa anajihudumia kuanzia utandu paka ukoko na kutakia nyuma. Mimi nikihitaji chipsi funga zidele. Kabisa. Kuliko nitoe mtu nimtendane nyumba, ampanda kitandani, sabuni anavyoitumia, asugulie ndevu. Umrongo. Bwana Salimu, tumechoka. Sisi tu hapa mimi na bichi. Wenzetu pia nje wanchoka. Tunataka kujua ni nini au ni jambo gani linalomfanya mwanamume akawa mgumu. Mimi namtokia mwanamume mgumu. Hebu tueleze. Achefua roho kwanza. Asanteni sana dada Saada na mwenzako dada Chiku kwa kuleta mada hii katika jamii. Sitakataa. Maana ni vitu ambavyo viko katika jamii yetu, na ni vitu ambavyo vinatendeka, na ni vitu ambavyo navikubali. Nitavikubali kwa misingi fulani, na nitavipinga kwa misingi fulani. Tupe hii ya kukubali kwanza, wasemaje? Kabisa. Mimi nitakubali kwanza, nitasema mwanamume ni kiongozi wa familia yoyote. Awe ni mke, awe ni mwanamke, awe ni hawara, awe ni asili ya atakavyokuwa yule mwanamke amemiliki. Na hii ukumiliki kote kunatokea na hisia zetu za wanaume, hatujaumbwa na kuwa na tumeumbwa na hisia za kupenda zaidi ya mke mmoja ama wawili. Hiyo ni nature yetu. Hilo dachiku akubaliana nalo. Nakubali, manake alianza tangu jadi, hawa alishushwa kwa vitabu. Ah, dachiku, mimi mbona shirika siwezi mwenzangu. Asante sana. Sasa dada Sada, shirika ulikubali, shirika ulikatae, lakini shirika lipo. Sikiwa si kwa siri, basi kwa dhahiri. Lakini hilo ni. Unataka kupata mtu wa kuna shirika, wewe shukuru kwa anakwenda kirejea kwa kwako. Ukirejea katika mada yetu. Mada yetu ndi. Vingi umevizungumza kuhusu mwanamume mgumu, anakuja kwako, mwanamume hawajibiki, hapendi kutoa pesa. Haya mambo mengi yapo. Lakini siku zote utakapokuja katika muktadha wa nyinyi kukubaliana. Naweza kusema hivi sasa. Wanawake wamepoteza dira. Ndiyo maana ikafikia wakati mume amekuwa mgumu, na hili lazima likubalike. Mwanamke, naomba nipe muda kidogo. Mwanamke amepoteza dira kulingana na ulimwengu wa sasa, na ulimwengu wa zamani ni tofauti sana. Mimi nikitia fahamu zangu ama kulingana na nilivyosikia, mimi mamangu alitongozwa akaletewa posa,
akafanyiwa harusi. Babangu alikuwa na mahaba ya mamangu kupita kiasi. Kiasi cha kuwa alikuwa anawajibika kama mume. Huu ni mwengu wa sasa. Mwanamke anajitongoza. Kiasi cha kuwa pia kwambia mimi tuwa hichi changu lete mahali kwetu. Yani hiyo iko hiyo mwanasani kama hamujui. Tuwa hichi changu ulete mahali kwetu. Na hichi chukua tufanye harusi ili mradi tu unioe. Sasa ikifikia mipango hiyo, mwanamume from the word go hata wajibika. Maana ni nini? Hujapenda mume, mwanamke amejipendekeza. Sasa ngoja bwana Sali, ngoja hapo hapo kabla hujaendelea. Kuna wanawake ambao wameposwa. Ndio. Wakafanyiwa harusi. Na harusi za Mombasa dachiku za siku ngapi? Kata na shoka siku saba. Harusi ya siku saba bwana Salimu. Wazee walikuja, mahari wakatoa. Lakini bwana yule alipomuoa yule bibi akamtia ndani ya nyumba, majukumu hakuna. Mtoto wa kike amevumilia kwa sababu ni ndoa changa. Amenyamaza, amenyamaza bwana yule, hawajibiki kwa chakula, hawajibiki kwa mavazi, hawajibiki kwa njia yoyote. Yule naye tusemeje bwana Asali? Asante sana dada. Dada Sada, unapoingia katika ndoa, kuna mengi ambayo mwanamume unatarajia kutoka kwa mke ama mwanamke wako. Lakini tutasema ni bibi. Yale ambayo unatarajia siku zote, kama utayakosa, mwanamume siku zote huwa unatoka, lile penzi huanza kukutoka. Huwa matarajia ni. Okay. Natarajia mimi, kwanza kitu cha kwanza, wakati niko katika fungate, fungate kwa lugha ya kizungu, tunasema ni honeymoon. Siku zote utakuwa mke atakavyokuwa katika fungate, na baada ya fungate ni mke tofauti. Mimi mume kuwajibika wangu, kuwajibika kwangu katika fungate na baada ya fungate ni tofauti. Maana mke yule yule ambaye namuona kila nikitoka nje ninaona nje akunipi raha, ni lazima nirejee ndani. Baada ya fungate mke yule atakuwa. Lakini bwana Sali, bado bwana Sali katika mada na dada Sada kwa mpole kidogo. Nikija nikiona kuwa nawajibika kama mwanamume, nataka nimetoka, natarajia usiku nipate chakula kadha, mchana chakula kadha. Kama huwajibiki kama mwanamke, basi ugumu wa mwanamume utatokea hapo. Sasa nakwambia, maanake ukituona tumekuja hapa bwana Salim, ukituona tumekuja hapa leo na hii mada, ni kuwa tumepata malalamishi mengi sana. Urongo dada chiku. Tuko hapa kurekebisha. Sasa sisi tunataka kujua kwa nini wanaume wengi wa siku hizi, ndugu yetu bwana Salim, kwa nini wanaume wengi siku hizi hawataki kujukumika? Wengi ukiangalia, kuna mwanamke anamfulia mumewe, anamfanyia kila kitu mumewe. Lakini mwanamume kuwa responsible inakuwa ngumu. Kuna wanaume mpaka wanakosana na wake zao, anamwambia ikiwa dasada, na kuna mtu najua haswa rafiki yangu huambiwa toa vitu nitalipa. Bwana mwambia nipe hesabu. Kibandani kwa deni la shilingi 30. Atuma mwenyewe na M-Pesa. Niambie. Yule mwanamke hata kama hendi kazini na yeye ataka kujihesabu kwa ni part of you, part of whatever you earning. Unashika hizi pesa, akanunua asinunue, wewe haja yako shoto pesa. Asante, asante dada Chiku. Kusema ni kwako. Na mwanamke ni wewe, na ambapo ananyanyaswa mwenzako hata wewe inakugusa. Na huyu mwanamume ambaye anaitwa ni mgumu, hata mimi inanigusa. Lakini basi huyu mke mpaka ifikie wakati wa mume kwa mume. Maana ni akalabu sana kwa nyinyi muonane leo kwa leo na leo leo ugumu uanze. Hilo haliwezekani. Wako. Hakuna na nitalipa. Wako bwana Salimu wako. Sasa kama wako ni mtu ambaye amejipendekeza. Hichi kipengele cha kujipendekeza kwa mwanamke. Sasa acha nikwambie. Naomba ulikubali. Ngoja nikwambie. Kwa mwanamke ambaye amependwa na mume kwa dhati ya roho yake. Bwana Salimu. Basi unless katika ile nyumba yawe mapato ni haba. Bwana Salimu. Lakini kama pato ni la kutosha, ni mke mwenyewe pia roho yake ya kutokubali na kuridhika imechangia. Bwana wake ni nini? Bwana Asali, Bwana Asali. Wake kuna ambaye kuna ambaye anaweza kushukuru kwa kile kidogo ambacho anapewa, na kuna mke ambaye anaweza kutoshukuru na kingi ambacho anapewa. Sisi tunazungumzia bwana Salim, tunataka kujua. Maanake tunataka kujua ni kwa nini, yani wanawake hawapendi wanaume wagumu.
Sawa sawa bwana Salim. Na ukisema kwa ati kuna mwanamke, mwanamume na mwanamke siku ya kwanza mijiko ati haezi kwa mgumu wapo, unaitwa deti, unafika deti, mwanamume anakutarajia wewe ulipe ile bili. Na yeye amekuita, amekutongoza labda kwenye simu, akasema muonane kwenye mkahawa fulani. Tena hakuna kitu kinauma kama wakati tunakula bili imekuja, ushaichungulia, ushaipiga mahesabu, wajifanya una simu nyingi sana wewe za ofisi. Dada Chiku na dada Sada, ikifikia hapo ukiona umekimbiwa, jua si mwanamume bali magumegume. Ana hata waume, kuna waume na magumegume. Imefikia wakati ni mara ya kwanza mumeonana. Mumeagizia chakula. Jamaa ameingia mitini. Huyo si mume. Ama labda pengine yule mwanamke, mwanamume amekuja akakuta huyu. Alafu kitu kingine, unajua unapokuwa mtandaoni unapotongoza Salimu na Mtama. Ama mimi ninapokutongoza wewe. Asubuhi na usiku na halabu sana kushika simu yangu katika video. Maana utakuwa hujajifanya yale mambo yenu kwenye kioo. Lakini ninapofika kuanzia saa 4. Yaitwa njamu njamu. Alafu ikifika saa 10 ndo wakati. Yaitwa vihodo hodo. Ikifika saa 10 ndo wakati mzuri sana kwa mwanamke kumpigia mwanamume. Maana huwa ametulia, ashakaa kwenye kioo. Kwenye na siku mtakapokuja onana. Ni watu wawili tofauti. Mimi mwenyewe ashanipata. Nilikuwa nikizungumza naye kwenye simu na siku nilipokuja kukutana naye. Kwa hivyo hiyo ndio sababu iliyokufanya ukawa mgumu. Kuja kukutana naye. Hatukufika kwenye mkahawa. Hatukufika kwenye mkahawa. Tukapiana salamu, wewe ndio yule ambaye tunasalimiana. Ndio mimi na. Are you sure? Kwa hivyo hiyo ndio sababu. Nikamwambia sio wewe. Kwa hivyo bwana Sami. Mimi nikamwambia basi kama ni wewe samahani. Kwa hivyo bwana Sami. Mimi nilidanganya. Bwana Sami. Kwa hivyo wataka kusema mwanamke ikiwa ulimtongoza akaja ukampata hayuko kwenye ule mtazamo unaotaka wewe ama kufikiria ndio utakuwa stage. Anakutoka. Anakutoka. Ndio unakuwa stage itakuwa haijapitika maana haja sijakula chake, hajakula changu. Tumeonana tu. Sasa, na kama imefikia kiwango cha kwa tumepelekana kwenye mkahawa nitawajibika kama mwanamume nichukue jukumu langu na kulipa na tuachane hapo. Lakini basi still utapata mwanamke yule yule kwa umekataliwa mara ya kwanza. Lakini wewe unalazimisha penzi. Lakini lazimisha penzi. Lakini sasa unajua kuna ugumu wa mwanamume utarajie mchana na usiku. Hata kwenye mkahawa tu mchana na usiku utajimata zile zilizo haki zako. Bwana Salim. Utanyimwa. Bwana Salim. Bwana ukisipata. Bwana Salim ngoja Bwana Salim sasa sisi tuna maswali. Nataka tukuulize. Tumesema wanawake hawapendi wanaume wagumu. Wewe unatuzungumzia kuwa huyu mimi labda sikumlipia mahari. Wanawake hawapendi wanaume wagumu. Ngoja nipe nafasi Bwana Salim. Wanawake hatupendi wanaume wagumu. Hiyo ni kitu inatuchukiza. Na wanaume wengi wa siku hizi kando na kuwa ati wewe ndio umejitongozesha ama wewe ndio umejitakisha ama yeye alikuambia kuwa hakutaki, lakini wanaume wengi naweza kusema 85% ya wanaume siku hizi ni very stingy men. Na ndio maana ukakuta ndugu yangu Salim wanawake hawaheshimu tena wanaume kwa sababu mwanamke yoyote Salim ambaye anajishughulikia mwenyewe ambaye anajifanyia mambo mwenyewe basi ujiona yeye ametosha. Urongo na jiko. Kweli tena dasada kuna yule ambaye instinji chake hatoi na chako pia yuko kunyonyora. Unaona? Kusema ikiwa yani mara nikwambia sina halo credit shakusha bebe nipigie. Kusema ikiwa ni kwenu dada zangu. Umezungumzia masuala ya ulimwengu wa sasa. Na mimi ukizungumza ulimwengu wa sasa nitakushauri ulimwengu wa zamani. Huu ulimwengu wa sasa kwanza mwanamke mwenyewe, huyu mwanamke wa sasa hajajiheshimu. Mwanamke wa sasa na mwanamke wa zamani ni tofauti kubwa sana. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ya wanaume wa sasa kwa nyinyi kuwa mastinji. Huu ugumu nafikiri the context of this ni stingy, ugumu. Mwanamume mgumu. Mwanamume mimi nasema si mgumu. Asiyetaka kuwajibika. Asiyependa kutoa pesa. Endaye kwa mwanamke bila hata maziwa. Jamani mmetuchosha. Na wanapojua kuhaga. Ugumu wa mwanamume unaletwa na mwanamke. Siku zote hilo mtalikubali mtalikataa, lakini ugumu wa mwanamume unaletwa na mwanamke. Hilo utakapokuwa na mapenzi, utakapokuwa na mapenzi, utakapokuwa na ushirikiano, utakapokuwa na huba, utakapokuwa na maridhiano, basi mimi na imani ugumu hautapatikana. Lakini kama ni nyumba ambayo haina maelewano, haina mapenzi. Wasema nyumba je mahusiano? Hayo mahusiano. Tutoke kwenye nyumba haya mahusiano ya girlfriend na boyfriend. Hayo mahusiano. Sasa wewe msichana hujaoa. Kuna mahusiano. Wewe ni mgumu.
kuna mahusiano ya kuwa mimi wewe ni mke mtarajiwa na kuna mahusiano ya Peter Ndrani ya kisasa. Lakini mimi ninavyojua labda mtu anataka tu kujua ukoje. Bwana Sali, mimi ninavyojua mwanamke ni mwanamke. Wedha waenda hit and run, wedha kuna matarajio ya ndoa. Lakini yule ni mtoto wa kike bwana Sali. Umekutana naye, umuona amekamilika. Anasema kama ni ugumu. Ana wigi, anisikize sana. Kama hili la anashada. Ana shades and leka darini ukiziangalia designers. Alafu wewe ukiondoka chembele choo zetu wataita ati chapcha sana. Bwana Salim haiwezekani hiyo jamani. Mwanaume lazima muwajibike bwana Salim. Ugumu wa mwanamume hautajulikana katika tukio la kwanza. Hilo lazima tulifahamu. Ugumu wa mwanamume utajulikana katika matukio ya katika kila mkionana. Na wewe kama mwanamke umeona kwa huyu mwanamume hawajibiki. Lazima yako ni nini? Kwa hivyo sasa mwanamume akiwa mgumu tunamwacha. Kabisa, maana mwanamume mwenye kuwajibika. Inawezekana hiyo. Inawezekana. Lakini na kama unataka nikwambie, mimi kwa haiwezekani. Natamani kukurekebisha. Na kama okay, sasa tuzungumza tukurekebisha vipi? Wewe mwanamume mgumu ili ujue mwanamke ni kutuzo ama labda pengine dachiku watoto wa siku hizi hawana mababu wa kuwaeleza bwana Sali. Kweli watoto wa siku hizi hawana mababu. Baba zao hawaketi nao kawaeleza. Hakuna ushirikiano wa baba na mtoto. Hakuna ushirikiano wa mtoto na mjomba. Lakini basi malezi yamechangia. Na malezi kuchangia. Thank you. Hapo sasa pia unaniambia bwana. Malezi yamechangia. Na tabia ya mtu ni kia cha mwili. Kuna mtu ambaye bwana Sali, unajua kuna watu wengine Kiswahili kinawapiga chenga Wengine Kiswahili sio mdomo chao. Hebu tuambie hilo neno kwa lugha rahisi yani. Tabia ya mtu ni kia cha mwili. Yaani ile tabia ya mtu ndio mwendo wake wa kimaisha na mwendo wake. Hata ukajaribu kumrekebisha ama kwa lugha ya kizungu tunasema you can take an African out of the village but you cannot take the village out of Africa. Thank you. Sasa nikisema tabia mtu ni kia cha mwili. Kuna watu ambao naturally wamezaliwa na ugumu. Wako wanaume wagumu. Wajua ndachiku. Yes. Hilo ni la kwanza. Wajua watoka na vipi? Mimi naona labda wame adapt. Kuna wanaume wagumu. Wame adapt kutoka kwa baba zao. Wewe mbaba kwa kuwa na watoto wako vijana waoneshe manja munjamu. Leo umbeba njugu. Mwanamke ni mtu mwenye kuridhika. Hata kile bora kile kifuko mke wako hapo. Na wewe waje mikono lewe. Hapo. Hawa watoto wa kike wa kisiku hizi. Bwana Salim, tukitaka kumalizia mada hii, wewe kama mwanamume, kama baba, kama kioo cha jamii, kama ulivyotangulia kutuambia kwamba wewe ni mfalme wa nyuki, unawasha taa kwa maji na utambi ukawaka, yani wewe ni baba lao, utawaambia nini vijana wa leo? Tukimalizia kipindi chetu, utawaambia nini vijana wa leo kujukumika kama mtoto wa kiume aache ugumu? Nikiwa kama kioo cha jamii, itakuwa ni makosa sana kuzungumzia jinsia moja ya mwanamume bila kutaja jinsia ya kike. Maana hii mada imeletwa na jinsia ya kike. Na ukiangalia mahali pakubwa aliyechangia na hii jinsia ya kiume. Kwa jinsia ya kiume mwanamume, naomba uwajibike. Kimila na kidesturi ya Kiafrika, mwanamume ndio nguzo ya familia. Mwanamume ndio mwenye kubeba majukumu ya katika familia. Na huyu mwanamke awe ni mwenye kuridhika na litendwalo. Maana vidole haviko sawa. Uwezo ukasema mume wangu wewe unaletea mfuko wa kibandani wakati jirani yangu analitoa naivas. Kila mmoja ana pato lake ambalo Mwenyezi Mungu amemjalia. Sasa utakapokubali kile kidogo ambacho Mungu amekupea, ukishukuru ndio kingi utakipata. Lakini kama huyu jamaa atakuwa amekwenda mbio, ametairika na mji, amekuleta kidogo huku ridhika nacho. Kwa hivyo tuna madhani huwezi kudhirika nacho. Sikupika bisa. Kwa hivyo tunamalizia bwana Salim na kuambia wanaume wenzako kwamba wawajibike. Mwanamume ni kuwajibika. Tunasema mwanamume pochi, mwanamke tumizi. Na kitu kingine, mwanamume jipige pige, mwanamume izungumie. Mtoto wa kike wa kisasa. Ukitaka heshima yako idumu, ukitaka hadhi yako ikae pale pale,
usijipendekeze kwa mtu ambaye anaitwa mwanamume. Asante sana. Ana atakutumia, atakubwaga na hata kushughulikia tena. Asante sana. Watazamaji wetu basi mmekuwa pamoja nami Auntie Sada kwenye mambo ya Membuchenge live na mwenzangu Mbichi Kuhamisi ukiniita sikukuu Hamisi pia. Na tunamalizia na kusema vijana. Tunasema mwanamume pochi, mwanamke matumizi. Mwanamume ukitaka kuheshimiwa, shurti uwajibike. Mwanamume ukitaka kuheshimiwa, shurti uache mapeni. Mwanamume ukitaka kuheshimiwa, shurti yani unasimama imara. Na mtoto wa kike pale nyumbani na kuachia na neno hili, akikupata kwa rahisi, kwa ghali hendi tena ataganda marahisi mpaka ibwage. Na ulimwengu wa sasa, kila mmoja anapenda mteremko. Mwanamke wa sasa usiwe burutula, utatumiwa kama kiatu, kivulio mwingine aje akivaa. Asante sana.